na madada, mtu ambaye huu mnamuona hapa anajifanya amezuba. Huyu ni mwizi wa mandazi, anajua mama wa mandazi ameenda kutafuta change, anakaa karibu na mandazi. Huyu ni kulipwa. Huyu ni mtu ambaye alifanya kwanza hapa katika kitongoji duni cha Kariobangi. Huyu ndio mtu wa kwanza alitumia kondom ambayo iliwasili pale katika stage ya Kanyama na hakusisitiza ku waste time yoyote. Mtazamaji, mtu huyu anakaa akona hasira teletele, anafanya mpaka nikavaa petko kwa sababu ya security yangu. Huyu ni mtu ambaye unaona forehead yake ni kubwa sana, akona nywele inaanzia hapa katikati ya nywele. Mtazamaji, kama wewe ni msichana wa kike na uko hapo nyumbani, usikubali kupewa mimba na mtu kama huyu. Mtazama mtu ambaye akona forehead ambayo ni 5 times 2. Mtu kama huyu ni mtu una avoid kabisa. Mtu ambaye anakaa karibu na mtaro kama hii, inaonyesha ni mtu amezoea kuruka mitaro mingi, ni mtu anaweza ruka mimba yako wakati wowote. Tafadhali mtazamaji, jiavoid na mtu kama huyu. Mtu ambaye anaangalia na hasira mingi hivi. Huyu ni mtu akona hasira mingi, anaweza kunyonga wakati mna have nginyo. Mtu akokutu sana, ameweka kutu katika mabati hii. Ameweka kutu mabati hili bayu ilinunuliwa mnamo mwendo wa jana usiku saa 2. Lakini hata ikifika asubuhi ameshaweka kutu katika mabati hili. Mtu huyu mnamuona hapa, mnaona macho yake ni kubwa sana. Huyu ni mtu ambaye anaweza kuonea wivu katika maisha yako. Macho hii yezi ona mbali sana. Mkimwona ni mtu anakaa ananyonga sana, ni mtu angekuwa dema angeitwa Shakila. Ukiangalia uso hii nakaa Shakila. Huyu ni mtu ako single kabisa. Lakini unaona hapa ako ready kuiba mandazi. Ni mtu wa kulipo na pia anaiba mandazi kwa wingi sana. Kwa hivyo mkiona mtu huyu, watu kama unaona hata hajavaa mask. Ukiona mtu kama huyu havai mask, je, condom atavaa kweli? Atavaa condom kweli? Mtazamaji, mtu huyu ambaye unamuona hapa ni mtu ambaye mdomo yake inakaa kama tambla kabisa. Mdomo yake inakaa kiweza shiko hivi na meja, anaweza emba nayo kwa wimbo akisema hivi akipoint point. Mtu huyu ambaye unamuona hapo, ukiona ameka miguu hivi, ni mtu anaweza uzia Shakila remote. Ni mtu ambaye anaweza kuteka wewe na kwa nyumba moja na wapetri mkiwa nyinyi wote. Mtu huyu ambaye ukiona mdomo yake mara mingi mdomo yake imelegelegea, ni mtu ambaye anamwaga mate. Sijasema nataja Modesto mahali, lakini mtu huyu anamwaga mate mingi kwa wingi sana. Ukiona mtu huyu ambaye mapo yake nakaa hivi kama filimbi ya moyo, huyu ni mtu ambaye alizaliwa kitambo but hataki kukubali uzee. Watu ambao hawakubali uzee wanakuja hapa kwa kijiji, anavaa vitu za vijana na ni mzee. Huyu mtu ambaye amenyoa hii shingo ya boy. Hawa ni watu ambao ni wazee na hawakubali uzee wao. Mtu huyu havai mask, anafungua mdomo inakaa kama funga mdomo. Mtu huyu ambaye mnamuona hapa, mdomo wake unakaa mkebe. Mdomo wake unakaa mkebe wa kabisa wa makaa. Ukiona mtu kama huyu mwabodi kabisa. Wanaripoti hivi kweli bwana? Ukiona mtu anasema maripota ni maripoti, ni mtu ambaye hakuenda shule kabisa. Ni mtu ambaye shule alienda ku waste time. Ni mtu ambaye not good bwana. Ni mtu ambaye ana waste time mingi sana katika shule yake. Hivi ndio mnafundishwa kwa shule ya media. Mtazamaji unaviona, huyu ni mtu anapenda vita. Ni mtu anapenda vita, ananidunga make hiyo saa hizi. Sasa hivi na naiba mandazi kabisa, amekuwa akiiba mandazi. Mandazi ameiba, imeisha yote. Mandazi imeisha kabisa, amekuwa akiiba mandazi ya wenyewe. Mtu huyu ni mtu ambaye tunafaa kukaa rada yake kabisa. Mtazamaji, mtu huyu mnamuona hapa, pia una record hapa bwana. Si vizuri bwana. Huyu ni watu wamezoea aki na big fish wamezoea kutupekea aibu bwana. Kama hivyo huyu una deliver tu fare toka Kakamega kuja Nairobi kutusi watu. Mtu ambaye haji kamera bwana, na point kamera hivyo, ni mtu ambaye hajasoma. Mtazamaji tunavyoona ni Energy Radio.